tukaribishe tu alafu tutasema jinsi ulivyoshuhudia tukio. Habari za saizi, jina langu ni Zisiti na mimi ni msanii na nilikuwepo kwenye tukio ambalo limetokea Jumatano saa 12 jioni. Katika majira ya saa 12 nilifika pale Tongo Records na nilishuka kwenye bajaji, na kipindi ambapo nashuka kwenye bajaji ilikuja noa nyeupe na wakashuka watu watano. Na baada ya hapo tuliamrishwa sote ambao tulikuwa pale nje, ambao ilikuwa ni mimi, Bin Laden na wageni wengine wawili waliotoka Morogoro, kwa tuingie ndani ya geti. Tulipoingia ndani ya geti walituuliza kwamba tumemkuta Junior au tumemkuta Roma. Tukasema kwamba Junior yupo ila Roma yupo ndani. Wakatuamrisha kwamba tukamwite Roma. Tukaenda kumwita Roma, Roma alitoka, akaulizwa kwamba yeye ndo Roma, na ilivyoonekana ni kwamba hawakumjua. Na pia walimwambia kuwa simu yake iko wapi, atoke nayo. Na Roma alitoka nao, na baada ya hapo sikuweza kujua maongezi ambao waliongea, kwa sababu waliongelea nje kwenye gari. Walirudi ndani wakamwamrisha Bin Laden aingie studio. Alafu alivyoingia studio akatoka na CPU akiwa amesindikizwa na mmoja wao. Alafu wengine wakatoka na wakarudi tena, wakaja wakachukua TV, wakatoka na CD ambazo zilikuwepo pale. Wakaondoka, wakatoka, alafu wakatoka na Moni, wakatoka na Ima ambao walikuwepo wote ndani ya studio. Studio ikabaki tupu. Na walipotoka hapo waliniambia mimi na wale wageni wawili kutoka Morogoro kwamba tusiende kokote. Na nilichosikia baada ya hapo ni mshindo tu wa gari na gari kuondoka. Mimi nilipiga simu kwa Mada kumwambia, kumweleza kwamba tukio limetokea hivi hivi na hivi. Mada alikuja, na baada ya pale tulienda polisi kutoa statement. That's all.